Mtazamaji wa TNT, idara ya polisi National Police Service rasmi imetoa muonekano mpya wa mavazi yao. Hii ni baada ya miaka 4 hizi hapa ambazo wamevalia Javet Kome kuweza kuwa kwenye kazi, and of course ambazo zilipata maoni tofauti tofauti kutoka kwa umma, na sasa hivi hizi hapa ndo nguo mpya tena ambazo wametoa na kuweza kuuliza umma uweze kutoa maoni yao. Jamani, maoni mimi sina, ndo tu baadhi tu ya uniforms ambazo zimeweza kukaa proposed, and of course tutakuwa tunakuja kupata taarifa zaidi. Endelea kusubscribe na ningependa kujua wewe maoni yako ni yapi kuzu hizi uniform mpya na hizi hapa za zamani na zile za kwanza kwanza. Endelea kusubscribe kwenye TNG, nitakuwa nakupasha taarifa zaidi.